take me, bite me. I'm fresh, my neighbor. That's not a coffee cake. I'm going to get a tall, dark, and handsome. Security tight, yo. Is he what? Manzi, angalia, check yard. Who is tall, dark, and handsome here? Wano taka aji. Wani nikulizaji. Wano taka chali anaka aji. Chani pombi. Mina dai chali amejenga. Can look at you. Se yani, uneza tembea na yani ukulifika. Una get? Yes. Jama akona beards. Continue. I had to beards. Mm-hmm. Akonazo. Will you keep quiet? No, definitely. Mm-hmm. Looks on point. Una get? Mm-hmm. Kabisa. Lazima akuena. Oh, I'm mumuno too much. No cooking describes Anna. She what? Will you marry me? Na by then, kuhize. Jesus is Lord! Nini tena? What do you mean, beshte yangu mgani? Ah, sit, man. Nini tena? Sia kuzole ule beshte yako ule. Ah. Unataka aje na uu beshte yangu ule. Sasi, kuna venye, kuna venye. Ewe! Nimejua hii kitu. Unajua ninaambia ngo super vichwa zao zikuwa kifiti. Jesu! Kucheki. Kuna kitu ina. So umeanza kuongea vibaya sasa. Umetoka kusema unataka mseto. Uh-huh. Dark and handsome, uh-huh. Ndio? Continue. Huu msee ni wapi yako tall? Ni wapi yako dark? Ni wapi yako handsome? Ai si yako hivyo vile nini? Kwanza ujaiona watu wao. Huu msee ni dua. Acha ona watu wao. Mimi ni dada. Mungu alimsaidia tu akarefuka above 5.6. Yo nini wakakom? Wewe una haja na watoi wako unataka kupata tu vitu. Angalia bridge. Cheki hybrid. Sasa mimi ndo ninadai. Nini? Safanya aje. Asupa na nyinyi mnakuaga na ufala. Kufanya nini hapa? Ah, bumbo. Tutoke kwa hii plot usikuje hapa. Hapa tunataka wasupa wako ready kumingo. Andaambia landlord hii ufala kuleta mapombo clutch hapa hivi. Hii ni ufala. Sasa kwa prosecutor for that. Tunaona kuonga vibaya. Mimi najilipia rent. Hakuna kitu ya kufanya. Saa. Hata gaza obvio. Unataka mwundaki. Nuanda nakajua. Mina aa. Kumbe ni prank. Kumbe ni prank. Ulikuna ni prank. Hakuna story na prank. Tinsa ide wife. Ah. Mumu man. Ugo serious. Ai, sindiyo. Anaitwa nani? I'm sorry God for ever kneeling down. Bullshit. Ini ujinga. Mimi atakati. Opa bongo crap. Usikie. Acha nikuambie, mimi hata kuanzia leo hata sijui ni sawa. Usikange hapa nje. Kumbe unakuaga na zaovyo hivyo. Ndio ni ufala kama ujui kinyo. Noanda. Bombo, hiyo ni ufala hiyo.